wakulima katika kiwanda cha kahawa cha Mukengeria katika kaunti ya Kirinyaga wanataka serikali kuingilia kati ili kushughulikia pesa za kustaafu kwa wawakilishi wa kamati katika shirika la wakulima wa kahawa Kabere. Wakulima hao wakiwatuhumu viongozi hao kwa kupuuza maslahi yao. Wakulima kutoka kiwanda cha kahawa cha Mukungeria katika eneo bunge la Gishungu kaunti ya Kirinyaga wamelalamika kuhusu malipo duni katika jamii yao, na kama anavyosema Anthony Mugo, wanapinga mshahara ndogo wanaopewa wakidai kwamba mwenyekiti wao ambaye ametajwa kama Njogu amezidisha udhalilishaji, na hivyo wanamsii naibu rais Rigathi Gachagua kuingilia kati kuwasikiliza kilio chao. Bwana Gachagua, factory yenye mwalimu wako amekuwa akiongoza kwa miaka mingi, bwana Ndombe, imefinywa, imeisha. Wakulima hao wameshtumu uongozi mbaya wa shirika la Kabari kwa kukosa kusikiliza malalamiko yao, wakidai kwamba walikutana na wahusika wa jamii hiyo mapema mwaka huu kuhusu mwakilishi wao, ila ahadi hizo zijazaa matunda hadi sasa. Hivyo wanalaumu mwenyekiti wao kwamba amekuwa binafsi kiasi cha kutowapa mwakilishi kama mashirika mengine, wakisema kwamba lazima jiuzulu. Saa hii ndio matokeo ya malipo duni. Wewe Njogu, wewe umekataa bwana Njogu, umekataa bwana Njogu kabisa. Wakulima hao wanasema kwamba hawajashuhudia athari chanya usaidizi wa serikali, hasa wakilinganisha malipo ya mwaka jana, kiasi cha kila kilo kimeongezeka hadi shilingi 74.4, wakidai kuwa kahawa yao ilipelekwa sokoni baada ya mauzo yake kushuka, jambo ambalo limewakera zaidi. Hivyo wametaka serikali kuingilia kati na kuleta usawa kwa soko la kahawa. Tuko na madeni ya store, madeni kwa benki, hata hii tunaelezwa kuna waiver, hata hatujaelezwa ni waiver ya kuwevu nini, hakuna mtu wa kutuelezea. Kwa hivyo tunaomba serikali ingilie hii factory. Wakulima hao sasa wameomba serikali kuleta suluhu mwafaka kwa jambo hilo, huku wakitishia kugoma iwapo matakwa yao hayatatimizwa. Ochieng Cynthia, Runinga ya KU.